Ayah, anak kahir am jambu, anak kahir boleh aro, boleh aro itu, muka salah sawa, apa itu sih tak sama kau dia unda, unda itu dua macam ni, adik, boleh aku. Namo yemereirie ona ciagira kara ona medie mutume eri magate na maguta makuruga matiragurika na thabuni makenja gurukira karai makongerera nginya cumbi lakini tunasema Ngai ayoke ariogitiri niguo andu akabanga riri muri akiama kiriku ile chama ya mheshimiwa Mukwenji. Ile ya mheshimiwa Cecily Mbarire. Ile ya Damuoni. Ile ya Seneta Kinenji. Ile ya Rigathi Gachagua. Ile ya William Samoei Ruto. Harambe. Harambe. Nikisema UDA mnasema wera ni wera. UDA. UDA. Daima wera ni wera mkavaa pesa mko. Wera ni wera. Wera ni wera. Kazangarele mko. Simwajua tuko na maneno tarehe 9. Tuende kwa debe. Tuchague kiongozi. Siku moja amewahi kufungiwa nyumba. Ambaye siku moja mtoto yake amefukuzwa shule, ambaye ni mtoza ya kawaida kama nyinyi, na huyo si mwingine ni William Samoei. William Samoei. Wacha nione kule ya William Samoei Ruto, kule ya William Samoei. Unajua watu wetu, huyu William Ruto na mimi Rigathi Gachagua nikiwa namsaidia, tuko na mpango ya maana sana. Ya kwanza mambo ya kilimo, tunataka kutengeneza kitu naitwa GMR, guaranteed minimum return. Hiyo ni kumaanisha tusikizane bei ya majani chai, ya kahawa na maziwa na avocado na vyakula zingine, kwa sababu hata siku tumefanya mabadiliko bonus haija kuja vile tulikuwa tunataka. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Serikali ya William Ruto, tutakubaliana na wakulima bei ya majani chai ni pesa ngapi, bei ya kahawa ni ngapi, bei ya maziwa ni ngapi, na tutakuwa tumekaa chini tumehesabu gharama ya kuchuna kilo moja ya chai, juu yake tuweke faida ya 30%, ndio mkulima asiende hasara tena. Kama bei ni mbaya Ulaya ama ni nzuri, serikali inaongeza ile pesa iko juu ile tumesikizana na mkulima. Nitoi withania. Kama ni majani chai tutakaa chini, na vile tumesikiza siku tulikuwa hapa Embu, mulipendekeza mngetaka bonus ikuwe shilingi 70. Si ndio mulipendekeza? Mulipendekeza kahawa kilo moja ikuwe 150. Mukapendekeza maziwa ikuwe shilingi 70. Kwa hivyo tutakaa chini na wakulima, tukiingia kwa serikali tusikizane. Kahawa pesa fulani, majani chai pesa fulani, maziwa pesa fulani, avocado pesa fulani. Tukipeleka vitu kwa soko, kama ifiki ile tumekubaliana, serikali inaongeza ile pesa iko juu, ndio mkulima anakuwa ametunzwa na amelindwa. Ni wadwa itu. Ubu ni gomo kwenda. Tuiwithania bei ya kahua, ya chai, ya iria, ya avocado. Mudu wa kirima akamenjaga akedia becha chigana. Unajua hii kahawa na majani chai dio mazao peke yake duniani. Unalima, hujui utauza pesa ngapi, unapeleka factory, unarudi nyumbani, unangojea kuambiwa imeuzwa pesa fulani. Hiyo dio maneno tunataka ifike mwisho. Ya pili, Mwai Kibaki alitupatia masomo bila malipo.
Baada ya mzee Mwai Kibaki kuondoka, wakora wakaingia kwa serikali, wakapindua. Ikawekwa na kamati hii, sijui hii. Kuanzia Januari, tunarudisha masomo bila malipo vile ilikuwa wakati ya mzee Mwai Kibaki. Leguo, mambo ya NHIF, tuko hapa na Community Health Volunteers, CHV, muko hapa? Tumepanga mambo yenu. Tutashikana na county government, governor ako hapa. Mununuliwe mashini za kutosha ya BP, ya sukari na zile zingine. Alafu, county government itatoa pesa nusu, serikali yetu na William Ruto natoa nusu, hata nyinyi mupate malipo kidogo, muweze kujinua kwa maisha yenu. Alafu mambo ya NHIF, kitakuwa na card. Wale walikuwa analipa 500, tutapunguza mpaka 300. Wale mahasora yetu ambaye hata wakipigwa kiboko hawezi pata kitu chochote, watalipiwa na serikali. Ndio kila mtu kukifika Disemba mwaka huu akuwe na kadi ya NHIF, unaingia hospitali, unatibiwa, unapewa dawa, unaenda nyumbani bila kulipa. Tumechoka kufanya harambe kila Jumamosi na Jumapili ya hospital bill. Si mnafanya harambe kila Jumamosi? Hiyo serikali yetu itatengeneza. Mambo ya walimu pia, pahali wako wanisikize. Hii maneno mumbelia ya dilokala kwa Nyeri, familia inavunjika. Serikali ya William Ruto ni ya kuleta familia pamoja, hapana ya kuvunja familia. Kwa hivyo walimu, pahali muko munisikize. Tukisha ingia tariki 9 mwezi ya 10, mambo ya delocalization imefika mwisho. Mwalimu afanye kazi pahali aliandikwa, na kama anataka kufanya mbali, apewe afanye mbali kwa hiari yake, amekubali mwenyewe. Pia tuko na upungufu ya walimu. Tutaandika walimu 1116 ndani ya miaka miwili, ndio kila darasa ipate watoto 35 chini ya mwalimu mmoja, ndio tuweze kuboresha elimu yetu. Nitrai withania. Alafu ya mwisho na ya maana sana ni kupunguza bei ya unga na ya mafuta na ya gas na ya kila kitu. Na rais wetu hapana beba sisi ufala. Unasema tutapunguza unga wiki 3. Ati uchaguzi kisha urudishe juu. Ati ndio tuchague mzee akitendawili. Mnaweza kubali? Wewe ena na kitendawili yako. Upunguze unga, usipunguze, hatuchagua hiyo mzee. Si mmesikia ameogopa debate hii mzee? Si mliona vile nininyorosha ile sister? Sasa unajua tegemeo yao ilikuwa Martha Karua. Nikanyorosha yeye. Nilimnyorosha siku nyorosha. Sasa ile mzee akitendawili akaona kukutana na William Ruto itakuwa kivumbi. Akaandika barua. Unajua hiyo debate ni 90 minutes. Na lazima usimame. Uwezi kaa chini. Lazima usimame. Kwa sababu hii debate inapima akili na uzima wa mwili. Si lazima usimame. Sasa hii mzee ya kusimia, hii Uhuru anatuletea, akaandika barua ati hii debate ifanywe kama amekaa chini. Munaweza kubali? Si mzee asimame. Asimame dakika 90. Na huyu mzee ameogopa. Tena amesema ati yakubaliwe akuwe na Junet Mohamed, wakuwe na yeye hapo, ndio ati akisahau kitu amkumbushe. Sasa hii mzee akuzimia. Ni mzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni mzee ama ni kuchanganyikiwa? Sasa tunauliza rais wetu Uhuru Kenyatta, tafadhali rais, sisi tulikupenda, tulikuchagua, hukupatia sisi hata sukari. Kuna kitu Uhuru alimpatia? Tulikupenda tu bure. Lakini wewe ukienda nyumbani umetuangalia kabisa rais, ati asante yako kwa kwetu na shukurani ni kuletea sisi mzee ya miaka 80? Si hiyo ni madharau? Si ni madharau? Tunakuambia rais wetu, enda salama nyumbani. Enda pumzika. Na ukienda, shika mzee yako mkono ya kitendawili, muende nyumbani pamoja.
Huyu mzee ya kitendawili si ametusi sisi juzi? Akasema ati tunavaa nguo ya mtuba ni nguo ya watu ya maiti. Bibi yake akasema tutafunga makanisa. Sasa wewe Uhuru wetu, haki Uhuru, unatuletea mtu ya kututukana. Hata kama tunavaa mtuba si ni nguo zetu? Si mtu avae nguo yake? Wewe ukitaka kuvaa suti si uvae? Sisi hatuvai mtuba, ni kupenda, ni upungufu ya pesa. Na kila mtu anavaa mtuba Kenya. Watu gapi hapa anavaa mtuba? Sasa ona. Sasa wewe unatukana hii watu yote alafu unataka kura yao. Unaweza pea mtu kura na kutukana? Lakini mimi nataka tusaidiane. Tariki 9 hii mzee ya kitendawili tuweke kwa Rubaru Express mpaka Bondo. Eh? Bondo. Ya mwisho. Hii mzee ameanza kuongea vile anaongeanga. Amejua uchaguzi umeisha, Ruto atashinda. Ameanza kulia, oh IBC, oh Chebukati, oh register. Hiyo ni njia yake ya kuanza kukataa matoleo. Wacha ni kuambia mzee ya kitendawili, 207 ulishindwa ukalete fujo. Mzee Mwai Kibaki kwa sababu alikuwa mzee na ni mpole, akakubali uingie serikali yake. Ukakuja ukalete mambo ya nusu mkeka, mambo ya choo, ukaharibu serikali ya Mwai Kibaki. 2017 Uhuru Kenyatta akashinda, wewe ukaanza maandamano, ukauzia yeye uoga. Na Uhuru Kenyatta kwa sababu ni mtoto ya Seranak akanunua uoga. Si alinunua uoga? Si alinunua uoga? Akamkaribisha. Wacha nikuambie mzee ya kitendawili, wakati huna bahati. Rigathi Gachagua mtoto ya Mau Mau ako hapo na wewe. Hakuna, hakuna maandamano utalete Kenya. Hakuna damu utamwaga Kenya tena. Hakuna leri utangoa. Hakuna kujiapisha. Hakuna handshake. Mimi nimemwambia William Ruto, tukiwa hapa na JB Muturi, na huyu Ses Barire, na huyu Mukonji, na Dene Nyoro, awachie sisi mzee ya kitendawili, tukapambana na yeye. Nitoi wilania. Nitoi wilania. Tutigeroke modokeu. Tutigerone Ruto. Tukainokie. Wewe mzee ya kitendawili tumechoka na wewe. We want to finish mambo yako, tunataka kumaliza once and for all. You have been a problem to the people of this country for years. And tunataka William Ruto aingie mambo ya kupunguza bei ya chakula, mambo ya kahawa, atuachie mambo ya hii mzee. Ataonana na watoto ya Mau Mau. Unajano. Sisi ni chuma ile ya zamani. Na wewe bwana kitendawili wakati huu utajua watu ya mlima wa Kenya ni watoto ya Mau Mau. Na tutadilo na wewe. Harambee. Mutatupatia jeshi ya UDA. Mutatupatia governor wa bottom up. Huyu dada wetu Ses Barire mutampatia nafasi? Mimi namuomba kwa heshima. Ngoja kidogo. Mimi naomba nyinyi kwa heshima. Huyu Ses Barire tumekaa naye bunge, na kila kikao anaongea mambo ya wakulima ya chai, anaongea mambo ya kulima ya kahawa. Hata siku kuna kuwa na mjadala ya kahawa na majani chai na maziwa, anatutafuta. Hata dugu ya Uhuru Kenyatta walimfukuza huyu Ses Barire kwa sababu ya kulalamika Brookside wananunulia watu maziwa kwa bei iko chini. Kwa hivyo mimi, watu ya Embu, watu ya Kathangariri, na hakikishia nyinyi, huyu Ses Barire akiwa governor ni sure bet. Mtampatia kura? Barire aingie asiingie? Anatosha atoshi? Na huyu kijana anaitwa Mukonji. Huyu kijana huyu. Huyu kijana huyu. Harambee. Harambee. Huyu kijana nimekaa chini na yeye. Na nimemsikiza kwa makini. Na huyu kijana katikati ya masikio yake iko akili sawa sawa. Unajua
unajua unaweza kuwa na kimutu kikubwa kimenona na hapa hakuna kitu. Huyu wako sawa. Na huyu kijana wako na maono. Tumeongea mambo ya kujenga mashule, aweke mpaka tiles kwa kila shule. Huyu kijana amenieleza atapeana basari kwa kila mtu bila mapendeleo. Na huyu kijana ameniambia atakuja kwangu nimsukumie baba ya barabara zile zimebaki hapa. Na unajua hakuna kitu ya maana kama kuchagua kijana ambaye ako na nguvu ya kukimbia. Ama mnataka mjumbe kama ile mzee ya kuzimia? Ile mzee ya kuala. Ako sawa, ako sawa. Mutapati. Na huyu kijana, mimi nimeshika vijana wa kadhaa kwa Mlima Kenya. Unajua Uhuru Kenyatta alikataa kushika kiongozi. Mimi nimekuja kuteuliwa na Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tumemuomba ashike mmoja wetu mkono. Tuko na vijana wetu akiwemo huyu Mkonji. Tuko na Ndende Nyoro. Tuko na Kimani Ichung'wah. Tuko na Pato. Hao vijana nataka niwashike mkono, niwale ndio viongozi wetu wa kesho. Tumekubaliana? Harabe. Si, anaitwa Rawasavi? Huyu anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Mutampatia kura ya seneta? Mutampatia? Wacha nione kura ya Kariuki, kura ya Kariuki. Iko mwingine hapa pia. Wanapambana na yeye mtaamua. Anaitwa Mundigi. Mnamjua? Huyu wako hapa pia. Amesimama kwa chama ya DP ya Baini ya Kenya Kwanza. So nyinyi wenyewe mtaangalia, si ndio? Haya, tuko na Mama County. Double N. Si mnamjua? Huyu mrembo huyu. Anatosha atoshi? Aingie asiingie? Wacha nione kura ya Double N, kura ya Double N. Wapi MCA area? Anaitwa nani huyu MCA? Eh? Macharia. Ni mtu ya Macharia? Wewe Macharia kuja hapa. Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Haya, sema jambo. Asante sana kwanza kukukaribisha hapa Ngenda. Moyo wake nu ando Ngenda. Moyo wake nu nimoka thura Ruto. Na aka masa. Ngai amurathime muonthe na mweke wega. Thank you so much. Na mutongorio arauite ni aguka akenyunyaga sai. Na nitumurugirite reta ange manjani mu ma deputy president. Yes. Turamurugirite manjani nigetha athi akenyunyaga. Nigetha athi akenyunyaga katiguo. Ngai amurathime mweri kenda mukaririkana kumira kuthura macaka atiguo. Kura ciothe cia macatiguo. Moniai, moniai na njara, moniai na njara. Haya. Thank you, ngai amurathime. Asante sana. Haya, wewe. Wewe Mkonji kuja hapa. Useme jambo na usilete maneno mingi. Useme jambo wewe kijana. Haya, haya, kadhangarire oye. Kadhangarire oye. Nikisema form ni kujituma, mnasema na Mkonji. Alafu mnafanya aje? Sawa sawa. Muko tayari? Haya, form ni kujituma. Form ni kujituma. Nikisema form ni kujituma, mnasema na Rigathi. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya, form ni kujituma. Form ni kujituma. Form ni kujituma. Haya, sawa sawa. Nikisema form ni kujituma, mnasema na Karinda. Haya, form ni kujituma. Form ni kujituma. Your Excellency, karibu sana Kadhangarire. Hii mimi ni ile mtaa mimi nimezaliwa. Hapa ndio nimelelewa, nimecheza pool hapa. Eh, nimecheza dart tukikua, si ndio? Hii pro mbele ni product ya hii area. Na your excellency huku tunataka kukupea assurance. Hapa kura ya William Samoei Ruto
ni kura 99.9%. Moja ikipotea, hata watu watajua ni nani ameweka. Na hata ikipotea iwezi enda kwa baba, ite ukisalimia watu. Hawa watu wako 100% support ya serikali ya UDA. Na kuna watu wanaenda huku wakiuza uoga. Ati tutaweka kura kwa UDA iibiwe. Wakiongezwa na machifu wetu. Tunataka kuambia, kura ya William Samoei Ruto, kura ya Gitonga Mukonji, hiyo ikiguzwa huku kunachomeka kote. Wasijaribu hata kidogo kufikiria wanaweza guza kura ya UDA. Si ni ukweli? Hiyo tutalinda. Na tumesema kitu rahisi sana. Kura nataka amke asubuhi mapema. Idhari ya Mashangia, kanatekuo? Nimuka aramuka Mashangia? Tene pio? Na nienda wakora raini yava ya moramu kiunete kona idhaza tu, kanatekuo? Muzira niena kura mba idha akenda? Kanatekuo? Kuku wenge tokira kushunga kura, ni unginye itarwe kanji, Mukonji, Mukonji, Mukonji. Sidiyo? Aya, sandi. Ikifika hapo juu na kuwa ni Ruto, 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 tukiweja nini? Asante, asante. Sasa Your Excellency, kitu moja tu yenye nimetumwa na watu. Wamedanganya miaka tatu. Wa guarantee mina 70 shillings and above. Hiyo iko sawa masipoa? Wale wanasema hiyo 70 shillings ingie kwa mfuko. Asante. Asante sana. Aya. Najua tutaongea zaidi. Thank you very much. Aya. Wewe senator usiongee sana kama hii Mukonji. Unajua yako nyumbani analeta maneno mingi. Senator sema jambo, tuko na mikutano nane. Araukadagarire! Kadagarire! Niembeta kwa Dr. Demeri Kariuki Jero Amarosavi. Atigogo totire na gotigwa vuva. Embu nirenda senator kijana. Ama namna gani? Na mkiangalia mzee wetu hapa atameshtuka tayari. Ama namna gani? Ningeenda kumwira moto kwatirira maembrada pwana Mukonji na timu yote ya UDA ili president wetu Dr. Samoei Ruto apate jeshi ambayo iko na nguvu. Hapa namna gani? Totikavetie madhavu, tuko na governor wetu hapa. Tuko na governor wetu hapa sisi ni mbali. Hapa namna gani? Tuko na maembrada pwana Mukonji hapa. Tuko na ndopoeni hapa. Tuko na masharia hapa. Mukitueka tukiwa njeshi yao wangwana, Kenya itaendelea mbele. Tuko sawa? Ogone nge muri ona muri Yesu aba. Tokore itwe na Senator Mwethi. Mondolero mondo mama njani, maondo makawa na mimerea ingie huko Embu. Mimi niko na nyinyi hapa kwa hapa. Mukichagua Mukonji msiniache nyuma, kwetu ni hapa Kiriani. Tuko sawa? Thank you na Mungu abariki sana. Aya. Thank you. Aya wewe Mundigi. Huyu Mundigi pigia makofi. Aseme jambo. Harambe. Bita kwa Alexander mwenye Mundigi nugamete na nipi Kenya kwanza kindi mutisi aturekanirete tugete kura cionthe tariki kenda ni cia Ruto tukicoka tukimuthuria ngavana no agitigia senator ni kia NDP Kenya kwanza mundu wita kwa Alexander mwenye Mundigi kateguo. Kaba Mundigi tuwe kagati ya. Kaba Mundigi tuwe kagati ya. Mwenye aina jaka ni mukamba kura. Mundigi, Mundigi. Aya, Sandy. Aya. Tuko na huyu double N. Idua huyu mrembo hapo juju. Saidia huyu. Wae, saidia huyu mrembo hapo. Double N na wewe ni salamu tu. Kathangarire. Kathangarire ya. Thank you mono, agawa governor wa deputy president the incoming na ndwa kathangarire murega mwega renge moni aci arigathe gachagwe goro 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 sia governor wetu goro goro sisere barire sia Samoei Ruto president wego asanti sana tue turauga ho deputy president kume goro nginyagia nthe ne yudi mwa nginyagia tuthurire president. Ora gagie gwa kugi
kuigwa kuguo tariki kenda mweri wa kanana tukaumira mapema mape tukaumira mapema mape asante gavana wetu tugane mapema mape president wetu mapema mape dapoi tugane deputy governor wa Sens Bariri anatoka hapa Manyata bwana Kenywa Mogo kuja useme jambo saidia hapo juu sema jambo Kavangari hoi mwe wakuo ogo ni gumukire gukathia deputy president na macha afa ya ndo kavangari mwe afa tafai riu ndie na mauntu mengi kindu kya mbere no kambete vane deputy governor kana teguo tutia na amwe ngetia kura ikirega kwegana deputy amvurire dimo ambe bau vege na kasisire muti tombari ya tuweka gavana yetu mwena nganja na ke mkonji ya tuweka MP karate kuo bau ne vega ne andwega na makadhura Dr. Samuel Ruto mwene andu yetu ne andwega na makadhura sisire mparire ne andwega na makadhura mkonji masa masa rosafi na ndabu en ni ndo yaka ndo yetu akathangalie asante apa imani mutiga tosonole thank you muno asante asante munataka kusikia karinda huyu Sens Bariri aingia asingi anatosha ato wapi kule ya karinda ya karinda ya karinda ya karinda ya karinda omonde ala kava ninge tigire karinda mbekere to andu akathanga dire moyaro ngeti siare rare bona sifiwe mwekuo mwekuo mheshimiwa Gashagwa nataka kukuambia kwamba kama kuna watu wako na network sawa na ipotei ni watu hawa wakathanga dire hao watu wamekataa mambo ya Raila Odinga na wamemwangare na William Samoei tamonia ikura si Ruto ando wakwa wanrikali ya William Ruto itaangalia mambo ya majani chai itaangalia mambo ya kahawa itaangalia mambo ya maziwa itaangalia mambo ya makadamia na nataka kukuambia kwamba sisi kuna mchaina alikuwa natununulia makadamia yetu mzuri sana akafukuzwa na serikali ya Uhuru. Tunakuuliza ukiingie mchaina arudi anunue makadamia ye? Netoe kusanerava huwa ndo wakwa. Alafu mambo ya Raila tumekataa. Sasa ando wakwa. Faimokari gane wane karinda. Faine mokonyi terera. Faine mwakuo. Ya. Akaribu mumerete. Kwesi ya ni mwegua maundu maria thirikari ya William Ruto manjitarete na rigade Gashagwa mavangite kwekira bururi wetu wa Kenya na tuyo tuwezi ni wabururi uleko ni uto maundu maria mwegua na ni mwakena ni maundu maria mwegua ni wa manifesto ya Kenya Kwanza eh maria hiriye mwetu wa mbagiri ya manifesto ya Ruto mimi katika Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi ushawishi wangu wote na everything that I'm able to do inaelekezwa kwa victory ya William Ruto akishikana na Rigathi Gachagua. Kato kujana ndwetu wangati kathanga lile. One brother ya toyo. Kate guo. O Rigathi haba madhira. Eh? Arishe kitu kimoja tu. Mzee wakati na William ametembea hapa. Eh? Alafu alikuwa anaongozwa na mtu ambaye ati anasema iko chama inaitwa Bas. Eh? Bas iko ndani ya Azimio. Si ni kweli? Andu akathanga lile. Kando acho maravo ro ambisha, mataka kuwekera mudhurushi wa kitena wili, wale mena akero ndo aki. Eh? Kwa hivyo sasa wanataka kutuuzia kitu gani? Sisi hapa kitu inaitwa ODM tumekataa zamani. Kwa sababu tunajua kitu inaitwa ODM ni kitu inanuka. At
hata ipakwe spray kiasi gani, wakapaka spray inaitwa Martha Karua, bado ni choo choo inanuka tu. Eh? Hii ODM ni kitu inanuka. Sasa Lene Kevuti. Eh, nimemsikia juzi akinukuliwa ati akisema oh sijui nini. Sasa wewe unasema unakuja kupatia Raila shamba hapa Embu. Eh? Aliwaka langa lile. Nyinyi nataka kuwauliza jameni. Hao watu wanajiita independent, wanajiita Azimio, wanajificha kitu inaitwa Mbas. Wanajiita kitu inaitwa Jubilee. Mtusaidie jameni kufukuza hao watu waende bodo wote. Eh? Kwa sababu hauwezi kusema unapigia William Ruto kura hapa pale juu wakiwa na Rigathi na huku chini ati iko kitu kingine inaitwa ati kaka ni kama geto kana vetu rali ati geta kwa mbadhi. Gasia yote tupeme yote tutafagia tunaende peleka wapi? Yote tupeleke Bondo. Niko tuweze kalia na kalanga lile. Kwa sababu yote ni gasia. Mtu anaitwa Lene Kevuti. Mambo hiyo ya kamchele na 200 anakuja nayo hapa. Eh? Mwambie mchele leta. Hiyo 200 leta. Lakini kura hapa ni ya William Samoei Ruto. Na kiti ya governor ni ya Cecily Motito Barire. Niko tu kutamani. Hebu nione kule William Ruto hapa. William Ruto, William Ruto na Gachagua. Ses Barire. Mutupatie viongozi wa Kenya kwanza. Na mimi najua hapa tuko na kiongozi. Huyu huyu Ses Barire huyu. Si mnajua nimekuwa pale. Nimekuwa pale bungeni. Nimbeshe mwale ono tenu aragereria ndoni. Eh? Wanaambia kuonwa thena. Mudoyo mwanga iria kiamba kimburi athimu. Akimbira mana guko na uma kuona andu. Andu eria ni mana mathirire muno na guko uguo. Tafadhali je bibi tekiria. Mbuke mbali ka ndoko uguo. Ngemwe na ndoki yaga ciega na. Tonne ka ndoka andu etu guko. Eh? Leo. Baona wambele kuonwa thena. Ni family iria mwishi. Eh? Bwana mwishi. Bwana mwishi ene ara mwishi ni maundu meria monthe. Eh? Tote kwa langawa na kuroria maundu ma mole miwetu. Andwa kalanga lile. Nito kuta ne uguo. Harambe. Asante sana. Dekwa I don't want to put the question. Toro wako ni moshie. Kana moko na ne mbuli ya kiuri ya kiu. Eh? Tare kikenda. Eh? Mweri wa kanana. Kura sio the sia president. Mwauga hapa kadhanga lile ni sia William Samoei Ruto. Neguo? William Samoei wakiwa na Rigathi. Neguo mwatua? As many as other opinions say ah! As many as other opinions say no. The eyes have it. The eyes have it. Thank you mwono wa moshie. Asante. Tumesikizana watu wetu. Leto ya. Wacha niseme naona officers yetu hapa wa polisi. Bwana USPD, Bwana UCS, officers wetu. Nyinyi ni ndugu zetu na dada zetu. Na tunampenda. Tunajua yale mmepitia. Tangu mwaike bake aende, hamjapata nyongeza mshahara na marupurupu. Gharama ya maisha imegonga nyinyi vile imegonga hao wananchi. Hawa wakinunua unga 230, polisi nanunua 230. Sisi ndio Kenya tukitengeneza mambo ya kahawa na majani chai na maziwa. How officers within 100 days ya serikali ya William Ruto tutaongeza hao mshahara na marupurupu wakae mzuri. Lakini tumeuliza hao pia wakuwa wangwana. Tukipatia nyinyi mshahara mzuri kitu kikubwa muachane na mambo ya kitu kidogo. Siko namna hiyo. Uwezi kula kikubwa na ukule kidogo. Mnataka polisi wapewe kitu kikubwa ama kidogo? Kikubwa. Umesikia raia wanasema kitu kikubwa. Na tunataka hapo. Hatatumika tena vibaya. Huyu mtu anaitwa Matiang'i ya tubo kubwa. Ndio ameka pesa yote ya polisi ya operations. Uko na pesa ya criminal intelligence. Kuliko hawa wapewe wanunue information na kuwa na informers. Huyu Matiang'i na Kibicho wanakula pesa.
tunataka Inspector General of Police, tutapatia yeye financial independence, atakuwa accounting officer, asiende kuombaomba pesa pale Harambee House. Na pia hao police officers wakifikisha 50 years CEOs and below, we should give the liberty to work in your home counties as you prepare for retirement. Ndio wakaribie nyumbani. Si tumekubaliana? Hao polisi tunataka tukue na uhusiano mzuri kama Amerikani. Polisi ya kuwe rafiki ya raia. Waende kanisa pamoja. Waende table banking na kina mama pamoja. Hao polisi kifika January watakuwa marafiki zenu na mtaniambia. Hao polisi wakipata wewe usiku kama wewe ama kijana umekula moja mbili ya kutafuta usingizi, wakikuweka Land Cruiser, wakupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Si mungetaka tukue marafiki na polisi? How you do and what you go through, we shall give you a proper scheme of service. We give you good terms of service. Degree watapewa mshahara inatoshana na degree. Wale wako na diploma watapewa mshahara ya diploma. Na mtengenezea nyinyi maneno yenu mpaka mkuu watu wazuri. Mtapatana na hao raia wanashangaa kama na ile polisi ya zamani. Mungetaka namna hiyo? Tuko na kijana wetu hapa, muibaji wetu. Anaitwa Charles Jagua. Ako wapi Jagua? Aseme jambo. Aya huyu, si mnajua hii? Mjumbe astare, aseme moja. Watu wa Manyata mjambo. Ni Azimio ama ni hustler? Ni Rigathi Gachagua na Ruto ama ni babu na nyanya? Mimi nimetoka Nairobi. Natoka kumuomereria na kumuria mweri kenda wakana na mume tuthuenti. Na tuwe na jaba ito haeta kwa Rigathi Gachagua. Ole atoke mutaithia, nuko make sure kura sio the 100% shia thie kore William Samoe Ruto. Negeza atolu tine weira. Toinyo ene moe, munene wa forodi Ruto. Mena William Ruto. Governor ne mohoto he Sicily. Senator ne mohoto he wa Kenya Kwanza. Emura atole wako heta kwa Mukoji. Ne mohoto he. Na MCA wa UDA. Yeah. Haya, mkuwa datoine ya nini? Yeah. Kareko. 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 Haya, DJ. Haya. Dunia nizamishe, ama uniweke niishi peke yangu. Kwani, ninapomwamini kila binadamu. Mwisho. Haya, mwadhura. Mwangi, wacha aseme jambo. Ndiyo tuweze kuendelea. Muliona ile debate shujaa wetu alipigana juzi? Si yako sawa? Ako sawa ama hako sawa? Huko kwetu Nyeri tunamuita kada ya Wera. Wakati William Ruto alichagua yeye, alijua yeye ni shujaa. Na nyinyi namuuliza watu wa hapa Manyata, tumeshidana na Raila Odinga, amesimama mara tano na yote yameanguka. Hii wakati huu atatuweza kweli? Atatuweza kweli? Hapa ni kura ya Ruto na Rigathi Gachagua. Wacha nione kwa mikono kura ya Ruto na Rigathi na chama ya UDA. Asante sana, asante. Haya, Harambee! Harambee! Dadi we gaithi ya Ruto. Gaithi ya Ruto. Dimurene muramu hoera. Nimuka umirako monura. Kulea William Samuri. Asanteni sana. Mungu wa bariki. Tutakuja tena. Thank you.